Buda boss, ni aje? Unaitwa nani? Naitwa Kelvin. Kelvin, kutoka wapi? Natoka Kariobangi South. Kariobangi South ndio area yako una deal, ndio? Leo umeshabeba watu wangapi leo? Leo nimebeba kama waina hivi. Waina already? Ah, noma sana, noma sana. Mimi pia nimekubebea watu kama 10 na watu ni manoti. Ni 10, ni dao 10, dao 10. Fungua hivi waonyeshe hivi bwana, iko sambamba, iko sambamba. Hii ni pesa yako na ni juu wewe ndio top captain this week. And I hope next week pia utakuwa top captain. Secret ni simple, beba as many people, as many trips as you can, sindio? Yeah. So nataka tu hesabu, alafu tutakuliza maswali moja mbili, sindio? One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. Iko sambamba. Ambia watu kari, home ni wapi? Kariobangi South. K-South, wambia kitu. Manze, Faras iko 250, inatupea cash. So next week pia nikijikaza pia, napata pia ingine. Faras iko 250, inatupea cash. Next week akijikaza, atakuwa hapa. Same to you. Baraka bro. Iko sambamba.